Wewe kijana. Naam. Umeangusha hii. Eh? Mbona kama hautaki kuwa mchumba wake? Yaani mtu aliochumbiwa anatakiwa kuwa na furaha muda wote. Yeye sikauchoma moto moyo wangu, basi na mimi nitauchoma wake. Sasa nifanye nini? Tunatakiwa kukusaidia. Tunatakiwa kukusaidia kukutoa nje, sawa? Sikuamini hata kidogo. Kumbe Rea ni mpendi Milan. Mama, naomba uchumba uvunjwe. Sitaki mimi.